Habari mpendwa mtazamaji katika channel ya Bongoda TV. Asubuhi leo tumeweza kupata habari ya ajali ya treni ambayo ilitokea Karakata Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo mabehewa mawili yalianguka na kujeruhi abiria 9. Mpaka sasa idadi ya majeruhi imeongezeka na kufikia 14 ambao wamelazwa katika hospitali ya Amana. Mmoja hali yake sio nzuri, ametolewa hospitali ya Amana na kupelekwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Mpaka sasa chanzo cha ajali bado hakijajulikana. Endelea kufuatilia chaneli hii ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri muda wote. Asanteni. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.